Migogoro ya uvamizi wa ardhi kwenye maeneo ya hifadhi za wanyamapori na wananchi wanaozunguka maeneo hayo imeelezwa kuchangiwa pamoja na mambo mengine kukosekana kwa ushirikishwaji baina ya hifadhi na wananchi. David Ramadhani anaarifu zaidi. Baadhi ya wahifadhi wengi wamedaiwa kutowashirikisha wananchi katika swala zima la utungaji wa kanuni na sheria zinazozunguka maeneo ya hifadhi, na hivyo kusababisha wananchi wengi kukosa fursa kunufaika na rasilimali za wanyamapori, na hivyo kukosa utashi wa kuwa walinzi wa rasilimali hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mtafiti mbobevu wa masuala ya wanyamapori nchini, Bwana Jumapili Chenga, ameshauri ili kupunguza migogoro hiyo, ni vyema kwa watendaji na watunga sera kuwa na utamaduni wa kuwashirikisha wananchi ili rasilimali za wanyamapori zinufaishe jamii inayozunguka maeneo hayo, hali itakayowapatia motisha ya kuendelea kuzitunza. Shirikishwaji katika hatua zipi? Kwa sababu kuna masuala ya kisheria pale. Kuna sheria zinazoongoza uhifadhi wa wanyamapori, utengaji wa maeneo ya rasilimali mbalimbali. Kwa hiyo kama yale maeneo kama ushirikishwaji hautafanyika kwa level kuanzia chini, na kwamba sheria yani labda ziwe zinakuja watu wengine kule juu wanafikiri kwa ajili ya watu wengine, alafu wanakuja kuambia hawa watu watekeleze bila kushirikishwa, pale kuna kuwepo na ugumu. Jumuiya la Maliasili Tanzania limeandaa mjadala wa namna ambavyo wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi za wanyamapori watakavyonufaika na rasilimali hiyo inayowazunguka, ambapo wamependekeza pamoja na mambo mengine ni wakati sasa kuangalia namna bora kuboresha sera na sheria zinazoangalia maeneo ya wanyamapori. Namna gani tunaweza tukaona kwamba zile fursa zote zilizopo katika usimamizi wa wanyamapori zinaweza kuibuliwa na jamii ziweze kunufaika zaidi? Lakini pia kuna mambo ya kisera. Kuna changamoto ambazo zipo katika sera, namna gani ya kutekeleza sera ya wanyamapori, lakini namna gani ule utekelezaji uko kihalisia katika ngazi ya jamii. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan. Inaelezea.